Hivyo tuanze kwa pamoja. Baada ya kutoka matembezini, nilienda moja kwa moja hadi kwenye chumba cha kupikia. Kwa vile wageni wangu walikuwa ziarani, ilinibidi kuandaa chajio changu mapema, kwani nilitaka kulala mapema. Giza lilipoanza kutanda, nilianza kuwa na wasiwasi kama mwasi. Nilifanya wangu hata ingawa hapakuwa na haraka. Ilipowadia saa saba ya usiku, nilikuwa kwenye chumba changu cha malazi nikiwa nimejifunika gubigubi. Baada ya kupiga bismillahi, nilianza kuongelea katika bahari ya mawazo. Nilikuwa na mashaka tipitipi, kwani nyumbani humo mlikuwa mmejaa ukiwa. Kwa vile nilikuwa mwoga sana, nilikuwa nikifutuka kutuka. Nilipokuwa nimelala kwa saa tatu unusu, nilizinduliwa kutoka usingizini na machakacho ya nyayo nje ya nyumba yetu. Nikaamka na kutega sikio ni. Niliamka taratibu na kunyatanyata hadi dirishani. Nilipobonyeza jicho kwenye ufa uliokuwa dirishani, nilipigwa na butwaa nusura kuzimia. Mabonge matatu ya watu yalikuwa yakinyemelea nyumba yetu. Mzizimo ulinikaba na nikaanza kutetemeka kama kifaranga aliyeanguliwa wakati wa kipukwe. Bila kusita, nilifululiza moja kwa moja hadi kwenye chumba cha wazazi na kuchukua silaha. Wakati huo majambazi walikuwa tayari wamefumania mlango. Mara nikasikia mlio mkubwa na muda mfupi baadaye, mlango ukavunjika kesho. Nilichukua kurunzi na kumulika mwa. Tayari nilikuwa nimejihami kwa sime na mtaimbo. Nilikata kauli kupambana kiume. Nilipoona kuwa mambo yangenielea mrama, nilijitahidi na kusukumia na baji sungu la tumboni lililofanya lianguke ku. Wale wengine kuona hivyo, ikawa watashika kali mguu niponye. Nilibeba lile jambazi hadi nje. Wakati huo huo majirani nao walikuwa wamesikia kelele na watawasili. Jambazi lile liliadhibiwa kiboko hadi nikatoa kamasi. Kweli asiye na wake ana Mungu. Polisi walipofika walikuta jambazi likigaragaa kwa uchungu. Walilitia ndani na kuanza kuyasaka yale mengine. Vizuri, swali la kwanza, toa kichwa mwafaka kwa habari hii. Nyosha mkono, unapaswa kuwa kwanza umeandika kichwa hicho kwa herufi kubwa na upigie mstari. Aha. Mimi kichwa ambacho naona kinafaa ni uhalifu, wewe. Nyosha mkono, hakuna wimbo. Aha. Ujambazi, vizuri, kama umeandika ujambazi ya wengine watu wamekosa. Uhalifu usiku wa manane. Aha. Majambazi nyumbani, vizuri. Au wengine wote wamekosa. Ni kwa nini msimulizi aliandaa chajio chake mapema? Naam, Daud. Si sana. Kwa sababu wazazi walikuwa zile. Aha. Vizuri, alitaka kulala mapema. Msimulizi alianza kuogelea katika bahari ya mawazo kwa sababu gani?
alianza kuogelea katika bahari ya mawazo. Alikuwa na mashaka, alikuwa na wasiwasi. Vizuri, jibu ni hilo, hakuna jibu jingine. Wasiwasi, moga, sawa. Nne, msimulizi alizunduliwa usingizini na nini? Naam. Vizuri, mchakato wa nyayo. Vizuri. Hakuna jibu jingine, ni hilo tu tali amesema. Eleza maana ya kipupwe. Vizuri. Majira ya baridi. Ni sababu gani iliyomfanya msimulizi kukabiliana vilivyo na majambazi hawa? Vizuri sana. Jibu jingine. Majibu ni tofauti. Aha. Alijitahidi. Tunauliza ni kwa sababu gani iliyomfanya kukabilia. Uko wapi? Sikiliza, ni kwa sababu gani iliyomfanya msimulizi kukabiliana vilivyo na majambazi hawa? Alijiamini na alipambana kimya. Kwa sababu aliyopewa kwa majambazi hao waliomwangalia. Vizuri sana. Aha. Vizuri. Aha. Alikata kauli kupambana kiume. Ndio. Saba. Andika njia tano ambazo serikali na wananchi wa Kenya wanaweza kuzitumia kukabiliana na visa vya ujambazi. Wanapaswa kufanya nini? Haha. Kuweka sheria nchini. Kuweka sheria nchini. Aha. Kununua silaha. Ndio, kuna watu si ndio? Unaweka ile rungu pale chini ya kitanda, si ndio? Aha. Vizuri, kuwapea adabu wanaokosea. Pia kufuata sheria. Unafungua miradi kwa nini na ni uhalifu? Miradi itasaidia vipi? Kwa hivyo wale wafanye nini? Wafanye kazi. Vizuri, vizuri sana. Ukieleza hivyo, vizuri. Anasema mnaanza miradi tofauti tofauti. Ndio sasa wale ni majambazi, wache hiyo kazi, waanze kufanya nini? Waanze ile kufanyia kazi miradi. Kuwakamata wanaofanya uhalifu. Kushirikiana vipi? Unashirikiana kuangamiza. Pia unapaswa kueleza umma ubaya wa ujambazi, si ndio? Kuweka ulinzi. Sema kuwatia majambazi korokoroni. Kuwatia majambazi wapi? Korokoroni. Kuelimisha watu madhara ya kuiba. Huu ni ujambazi. Kuchukua hongo si ujambazi. Huu ni ufisadi. Unaitwa ufisadi. Kwa hivyo tufike pale. Angalia pale kwenye kitabu.